Wazazi kutoka eneo bunge la Magarini Kaunti ya Kilifi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wanafunzi zaidi ya 3,000 kupokea ufadhili wa masomo kupitia mgao wa fedha za hazina ya maeneo bunge. Kitita hicho cha shilingi milioni 18 kimewapa wanafunzi na wazazi matumaini ya kuendelea na masomo yao huku hali ya uchumi ikiwa bana wazazi wengi wao humu nchini. Aidha, baadhi ya wazazi wamedokeza kuwa fedha hizo zimewasili wakati ufao na kuwa athari za kiuchumi zilikuwa zimewapa changamoto si haba. Hata hivyo, wameitaka serikali kuongeza mgao huo ili waweze kuwasaidia kufanikisha ndoto za watoto wao. Kwa hii launch, najua wazazi watapumzika kutoa zile pesa, najua wazazi wengine wanaumia, lakini sasa kwa sababu wameleta hii launch, najua sisi kama vijana tutafaidika sana, tutasoma vizuri bila stress, tukienda shule sometimes tunakosa exam kwa sababu ya school. Mtindo huu ambao leo uko hapa, ningesema ni mtindo bora zaidi na uendelee, kwa sababu hapa tutajua kabisa kwamba mtoto wako amepata basari kiasi gani. Elimu si basari peke yake. Elimu iko na mijengo ndani, iko na labu, iko na madarasa, iko na kila kitu. Pia vile vile kwa upande wa usalama, mwaka huu tunaenda kuanzisha headquarters za DCC. Tunaenda kujenga, na pia vile vile tunajenga colleges. Nataka kujenga KMTC, Bungale campus, na pia tunajenga agricultural institute kule Ramada na vitu kama hivyo.